Tuanze na kandanda ambapo Coast Stima iliduaza Kenya Police bao 2-1 katika mechi ya ligi ya daraja la pili iliyoandaliwa katika uwanja wa Ruaraka hapa Nairobi. Stima ambao wako katika nafasi ya pili kutoka chini walipiku idara ya polisi ambapo wako katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi. Mchezaji Lucky Kaingu aliweka Stima kifua mbele baada ya dakika 18. Katika kipindi cha pili mwenzake Keith Mbali akafunga bao la pili baada ya dakika 72. Idara ya polisi ilikaza kamba na kupata bao la kufuta machozi katika muda wa lala salama kupitia mchezaji Arvin Ondoyo. Vitu mzuri zimefanyika na kuna zile vitu makosa ndogo ndogo tutajaribu tuzirekebishe mazoezi and then we see hata kama wako pale chini but leo wamecheza game nzuri na unajua in football tunakubali results ya leo tutaenda turekebishe makosa tujue wapi tumefanya makosa turekebishe na ile tumefanya vizuri tuzidi kabisa.